Hi. So leo naenda kuonyesha namna ambavyo unaweza ukaachieve nude lipstick bila kutumia lipstick ya aina yoyote. So let us get started. Kwa muonekano wetu wa kwanza tutaanza na concealer ya Urembo Pro Concealer. Concealer ambayo ni nyeupe zaidi ya rangi ya ngozi yako. Hii ninayotumia mimi ni Urembo Cool Tan rangi. Then ta blend na hiyo brush, au unaweza kwa blend kwa kutumia kidole chako, ili mradi tu umeblend, yani umeisambaza vizuri. Lengo la kwanza na hii concealer ni kusawazisha rangi ya midomo. Naona midomo yangu ina rangi huku nyeusi huku nini, kwa hiyo tunasawazisha ile rangi ya midomo ili ukija kupaka kitu kingine juu iweze kushika vizuri. Cha pili ninachoenda kutumia, natumia Black Opal Stick Foundation kwa muonekano wetu wa kwanza. Ina maana main lipstick yetu ya leo ni hiyo Black Opal Stick Foundation ambayo iko dark, yani chocolateish. Kwa hiyo tunataka rangi ya chocolate kwenye nude lipstick yetu. Kwa hiyo natumia hiyo Black Opal Stick Foundation, au unaweza ukatumia concealer yoyote ambayo imekuzidi weusi, ambao unatumia kucontour uso wako siku zote. Unaweza pia ukatumia za Urembo Pro Concealer ambayo ni rangi ambayo iko dark, ambayo imekuzidi weusi. Kwa hiyo natumia hiyo kama lipstick yetu leo. Kwa hiyo kwenye muonekano wa kwanza tutaenda na chocolate nude ambayo ndio hiyo hapo. Kwa hiyo nimeanza kwa kuline midomo kwa kutumia hiyo dark concealer au dark foundation. Unapaka kama hivyo. Kama unatumia foundation hakikisha ni foundation ya cream na sio ile ya maji, lakini kama unatumia concealer unaweza kutumia concealer ya cream au concealer ile ya liquid. Kwa hiyo nyeusi nimepaka midomo yote. Baada nimeanza kwa kuline midomo kama kupaka kama lip liner, kisha nimeitumia hiyo concealer ya dark kupaka sasa mdomo mzima, na nimepata hiyo rangi ya chocolate kama ambavyo unaiona. It's the bomb sweethearts. Muone. Then naenda kutumia hii lip gloss. Unaweza kutumia lip gloss ya aina yoyote ambayo unaweza kaipata, lakini zisiwe zile nyepesi ambazo ukipaka tu baada muda zinakauka. Ziwe lip gloss ambazo ni nzito. Aka kwangu kanaitwa Chanlivi. Sijui jina lake vizuri, so nimeandika hapo kwenye screen. Lip gloss hii nilinunua 2000 kwenye pharmacy ya Nakiete ambayo iko Mikocheni. 2000 tu, ni kadogo sana lakini so napaka ile juu, lakini napopaka situmii ile brush kukwangua midomo, na kwa kama napiga hivi ili nisifute ile ambayo nimepaka chini. So that's it kwa muonekano wetu wa kwanza. Tumetumia tu concealer guys na hiyo stick foundation, au unaweza kutumia concealer tupu kama ambavyo unaona. Muonekano wa pili tunaenda kuanza kama kawaida, tunaanza na concealer ambayo imekuzidi weupe kama ambavyo unaiona hii ya Urembo Pro Concealer ambayo nimetumia. Kisha nitakuja na Black Opal Stick Foundation, au unaweza kutumia concealer ambayo iko dark ambayo unatumia kucontour. So unaweza kutumia concealer. Kama unatumia foundation, usitumie foundation zile za maji. Tumia hii ya cream kwa sababu inashika vizuri na inakuwa haibanduki wapenzi. So naanza kupaka pembeni ya midomo yangu kama ambavyo unaiona. Napaka pembeni ya midomo. So naanza kwa outline midomo yangu, lips zangu kama hivyo, yani kama kuchora frame ya nje ya midomo yangu. Hii inasaidia kukupa mwongozo wakati wa kuendelea kupaka, na pia inatengeneza zile borders ambazo ni nzuri. Kisha na blend kama hivyo, na naongeza pembeni ya midomo, yani kwenye kona za midomo, kushoto, kulia. Hapo katikati sipapaki sana hii nyeusi. Pale katikati kwa sababu tuliparuka, natumia hii color corrector, zile concealer za orange ambazo tunatumia kusawazisha au kuzibia madoa. Hii ni concealer ya orange guys, na nimetumia ya Urembo Pro Concealer au color corrector ya Urembo ambayo ni ya orange kama ambavyo unaiona. Kwa naipaka pale katikati, kisha na changanya kama ambavyo umeona, na isambaza, na itakuwa namna hiyo. Naenda kuongezea sasa concealer ile nyeupe katikati ya midomo yangu kidogo tu katikati, ili kuifanya pale katikati tupate ka highlight kidogo. So then tunaenda kupaka lip gloss yetu. Unaweza kutumia lip gloss yoyote ambayo unaweza ukaipata, sio lazima utumie hii ya kwangu, pengine uwezi kuipata. Lakini hakikisha lip gloss yako inakuwa zile nzito, zisiwe zile nyepesi ambazo ukipaka. Kuna lip gloss ambazo za bei rahisi ukipaka ni za bei rahisi, hata ya kwangu ya bei rahisi, lakini kuna zile ukipaka unakuwa midomo inakuwa inakauka. So muonekano wangu ni huo, na baada ya kupaka gloss I'm glowing like that darling, na nude makeup na nude lipstick guys, it looks so good. Muonekano unaofuata tunaanza vile, kisha kila unapopaka unaanza na
concealer nyeupe ambayo imekuzidi weupe, but msipake concealer ambayo imezidi sana weupe mpaka inakuwa kama chokaa. Hapana wapenzi, concealer ambao unatumia yani ikuzidi weupe mara 2. Hii ya kwangu rangi yake ni cool tan. Ukigeuza kale katube kake nyuma utaona vimaandishi vidogo vimeandikwa cool tan. Kwa hiyo kama wewe una rangi kama ya kwangu, so then nimepaka hiyo. Baada ya hapo tena naenda kukoleza hapo katikati, naongeza kidogo kwa na pa highlight hapo katikati zaidi. Hii nimetumia tu kidole kusambaza. Kwa unaweza kwa muonekano mzima ukatumia tu kidole kusambaza kwenye kusambaza, lakini kwenye kupaka unahakikisha unatumia brush ambayo iko bapa ndogo. Then natumia hiyo Black Copper Stick Foundation, napaka uko pembeni kama ambavyo unaona. Umo pembeni na kuwa nachorea kama ambavyo unaona, and then baada ya hapo sasa nitakuonyesha kinachofuata. Kwa nachora uko pembeni na nimeikoleza kama ambavyo unaona. Kumbuka narudia tena, kama huna hii kama unatumia foundation hakikisha unatumia foundation ya cream, hizi ambazo za cream ambazo ni nzito, lakini usitumie zile foundation za liquid kama unatumia foundation. Kama hauna basi tumia concealer ambayo iko dark kwa ajili ya kupaka kama ambavyo mimi nimetumia hivyo. Then nimepaka pale tu mle pembeni, and then nimekuja tena kupaka gloss yangu kama kawaida, kupata ule ubichi. Yani midomo, trust me, hata kama upakage lipstick huwa unapaka lip gloss kama hivi. Yani kwanza unapendeza, uso unaonekana umekaa vizuri, haujakakamaa. So that's it for today. Thank you so much. See you in the next video.